Hii harusi meulizia. Tumingoja sana. Meulizia sana, eh? Yeah. Hii mwaka naona kama nitafanya. Nitafanya tu. This year ama next kama year lady, pia. Kama lini. Yeah? Unajua, tunaambia ngo. Mimi nashinangia ambia mainterviewa. Good things take time. So, ngoja nipange kitu poa. Alafu nitawaambia tu nikiwa tayari nitawaita by then nitatumia kama nizo kadi. Eh, nikiwa tayari but pole pole tu. Eh. Tuweza kucheki pale size 8 na DJ Mo. Eh. Wameweza kuachana. Unajua nani amesema wameachana? Hawajaachana. Size 8. Tumuongea na Mo. Mo ako fiti mbaya. Eh. Unajua mnaonaga kila kitu kwa mtandao. Si hata nyinyi mnasema katumiachana na Magi, ndio? Mnasema mara mingi si tuna unfollow yana. So, seems, ni kitu za cloud ama hatuwezi sema ni cloud, ngoja ni kuambia kitu moja. Hatuwezi expect mtu kama size 8 na cloud, unaelewa? Yani sasa ndawaambia aje. Tuachane na wao. Hata wewe ukiona demu yako, si eti ya mkoroganaji na yeye. Mnakorogana, hata mimi tunafikaga point nafika. Alafu unajua pia madem sometimes wanaweza fika point. Ni wao ameshakuwa unfollow, ameshafanya hivi na hivi, unaelewa? Na ni issue kidogo tu na ni kusolviwa. Hakunaga marijinaga, hainaga issues. Hakuna mtu anakuwa gati yako perfect. Eh. Hey. So yes. Wako so, sawa tu. Wajiachana. Ai miss Daniel, miss siwezi amini wameachana hiyo. So it's just si kiki. Ni, but siwezi amini wameachana. Hiyo ni kitu mnafahamu weke kwa mind so, pia. So ni passage tu wanapitia. I guess. Eh, na tunafaa tuombe pia. Yeah? Wape neno moja. Mo. Yeah. Tunaongea naye kwa simu, ndampigia tu simu. Hapa live on camera. Live on camera. Waeleze tu mambo mawili tu. Waeleze tu mambo mawili. Zimo ndio kuaria. Tutaongea. Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. This is online media and with me today niko na DJ Dibol. Tuambie unakuja kufanya nini? Leo nimekuja sherehe. Unaona nakuja na keki. Yes, kuna pia mabirthday huku. So leo niko na sherehe hapa hivi tukiwa na Toxic. That is Club La Viva. Nitakuwa nacheza hapa leo. By the way, you look nice. Thank you so much. Alafu, tulikuwa tunaexpect tukuje na mtu. Mtu amelala, leo amechoka. Unajua tumetoka na yeye jana. Leo akasema apumzike, kesho tuko na yeye. You see? Last time alikuwa pia hapa. Leo kidogo apumzike pia kidogo. Yeye amechoka. Alafu tuko na harusi ama kidogo. Hii harusi meulizia. Tumingoja sana. Meulizia sana, eh? Yeah. Hii mwaka naona kama nitafanya. Nitafanya tu. This year ama next kama year lady, pia. Kama lini. Yeah? Unajua tunaambia ngo. Mimi nashinangikia ambia mainterviewa. Good things take time. So ngoja nipange kitu poa. Alafu nitawaambia tu nikiwa tayari hata nitawaita by then nitatumia kama nizo kadi. Eh. Yeah. Nikiwa tayari but pole pole tu. Eh. Yeah. Ya tuliweza kuona by the way liko ile show ya Jugush. Oh, hey, TTNT. Yana isho hili shika mbaya sana. Yes. So, unaweza kuwa pia una plani yako ama tunenda? Yangu yewezi kuwa kama hiyo comedy. Jumi nafanya music, eh? That's why niko hapa. So, shows zangu ni za music. Kila time, kila siku, any day, any time ni music all through. But nikapanga kitu kaa hiyo, maybe kama ni Mugithi Fest, kama ni the Githa Festival and all that, nitakuwa na walat pia. Yes. Ya so okay. Siku ya leo. Devil nilikuwa nataka kuuliza hivi. Hivi majuzi ulikuwa maeneo ya Dubai, si ndio? Umetuandalia nini? Actually, ni last month, eh? Yeah. Na this coming month from the 5 September, nitakuwa bado nimerudi Dubai, nitakuwa na show ya Dubai pia. Nitakuwa na show ya Qatar this time, eh? Yeah. So wase huko nje pia niko na show pending kama ya Australia. SA, kuna UK, but hizo nitakuja nikiwaambia tu. Wenye wana follow pale hivyo kwa Facebook, kwa mitandao yangu yote wanakuwa naona tu pale hivyo. So, but this coming month, date 5, nitakuwa nacheza pale Qatar, Doha. Okay, tukisonga mbele ni hivi kwamba unaangalia shughuli ambayo inaendelea hapa nchini Kenya, jinsi ambavyo majenzi wanafanya ile maandamano. Kuna wengi ambao hawajaweza kupata ile kazi na kuna wengi ambao wamesoma, sivyo? So, wewe kama DJ, unaweza kawapa ushauri gani? Wenye wanaandamana na wana kazi na wana naam, naam, naam. But wanatutetea bro, wako hapo juu yetu. So mimi Gen Z power. Mimi na fraye Kenya wanadu na napenda unity kuna Gen Z. Yeah. Wanajua kujiongea si kama venye tulikuwa, si kama millennial, lakini singili millennial and all that. But Gen Z wamekuja kutuonesha kuna hiyo pia right yao ya kujiongea na kujibonga. Una get? Na ni kitu poa sana. Na wale ambao wako kule serikalini ambao wamekatalia zile viti na kuna hao Gen Z bado hawajapata zile kazi. Tawapa ushauri upi? Hawa zaitu waondoke kidogo, wapatie majenzi pia tuone kama tunaweza. Wanasema kazi kwa vijana, pesa ni kwa wazee.
lakini sasa ngoja ikuwe tu kazi kwa vijana na pia pesa kwa vijana, ngoja ichange ikuwe ni mavijana pia tunajiinua pia, you know. Eh, leo unajua itachukua muda sana wale kutoka pale serikali. Haiwezi chukua muda, trust me. Si unaona si mjenzi waliongea na wakasikika? Si walisikika? Si president alisema kuna anakubali kama niyo dialogue na waketi chini na waongee. So ile kitu I guess jenzi unafaa kufanya ni kuona hiyo unity, wachague kama ni leader wao, wakueni kama chama yao pia, unaelewa? Na I'm sure itasonga. Uone kana kwamba kama masomo ya sasa hivi nchini Kenya si nzuri zaidi, haisaidii kwa sababu wengi wamesoma lakini maisha imekuwa duni zaidi. I guess hiyo sita comment. Yo ngoja tu niachie hapo. DJ Dubu. Yes. Last one, eh? Kuna by the nimecheck pale la Viva imejaa. Yes. Unaweza tuambia je, unaona show zako ziko full yani zinajaa? Is creative unatumia kujaza watu? Siri ni Mungu bro. Siri ni maombi. Watu wanasema unalipa watu. Hata last time ulisema hivyo. Sasa leo nimelipa watu tena bro. Actually nimetoka show ingine. Nimetoka country show, that's why nimewapatia, nimejipea time kidogo pia niweze kubadilisha. Na sasa nimekuja show ya pili. Naanza from sai mpaka kesho asubuhi. Okay, so, tukimalizia kuna huyo brother yetu kwa jina la Kenyan Prince. Ambaye hivi majuzi ameweza kupatikana katika zile accident. Hivi brother unaweza kumuongelea vipi ama unaona hali yake iko? Mimi nikumwambia tu alikuwa kwa accident. No, yeah. Was involved. Oh. Mimi naweza tu mwambia pole. So najua pia nataka niongee lakini sitaki. Tumeweza kucheck pale size 8 na DJ Mo. Wameweza kuachana. Unajua nani ameweza kuachana? Hawajaachana. Tumeongea na Mo. Mo wako fiti mbaya. Unajua unaonaga kila kitu kwa mtandao. Si hata mimi mnasema katumiachana na Magi, si ndio? Mnasema mara mingi si tuna unfollowiana. Ni kitu za cloud ama? Hatuwezi sema ni cloud. Ngoja nikwambie kitu moja. Hatuwezi expect mtu kama sisi zetu na cloud. Unaelewa? Yaani sasa nitawaambia aje. Tuachane na wao. Hata wewe ukiona demu yako si eti ya mkoroganagi na yeye. Mnakorogana, hata mimi tunafikaga point nafika. Alafu unajua pia madem sometimes wanaweza fika point ni wao amesha ku unfollow, ameshafanya hivi na hivi, unaelewa? Na ni issue kidogo tu na ni kusolviwa. Hakunaga marijinaga, hainaga issues. Hakuna mtu anakuwa gati yako perfect. So yes. Wako sawa tu. Ai miss dani miss siwezi amini wameachana hiyo. So it's just si kiki. But siwezi amini wameachana. Hiyo ni kitu mnafahamu weke kwa mind pia. So ni passage tu wanapitia. I guess. Na tunafaa tuombee pia. Yeah? Wape neno moja. Mo. Yeah. Tunaongea naye kwa simu, ndampigia tu simu. Hapa live on camera. Live on camera. Mwaeleze tu mambo mawili tu. Mwaeleze tu mambo mawili. Simon tokuaria. Tutaongea. Sawa. Okay. Thank you. Nena nipige picha. Hebu nipige picha. Shika nipige picha. Acha naye. Cheki tulia.